Leo ninatamani tujifunze kitu kingine, kipengele kingine ndani ya madhara ya kuficha dhambi. Hebu sema amen. Ndani ya madhara ya kuficha dhambi, mojawapo ya madhara mengine ni kuwa mlango wa shetani. Kuficha dhambi ni mlango wa shetani. Hebu sema kuficha dhambi ndani yangu ni mlango wa shetani. Kuficha dhambi ndani yangu ni mlango wa shetani. Hebu ongea kwa sauti ukimwaibisha shetani. Unapotamka ndivyo unavyoumbika hali fulani ndani yako ya kuichukia dhambi, na hii sauti itaendelea kusikika. Hautakubali kutunza uovu ndani ya moyo wako. Hebu sema kuficha dhambi ni mlango wa shetani kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa unapoona kuna kitu kinaendelea ndani ya moyo wako, unakijua, alafu unaona hauwezi kukiweka wazi mbele za Bwana, ujue ndio umemfungulia shetani mlango wake uko wazi. Ana uwezo wa kuingia na akaiba vyovyote vilivyoko uko ndani na akaondoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26, anasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Umesikia maneno haya? Anasema muwe na hasira ila msitende dhambi. Wanasikiliza kidogo nikwambie hichi kitu. Hasira ya Mungu ndio inatufanya tukae mbali na dhambi. Biblia inasema kwamba lichukieni lililo ovu. Huwezi ukachukia kitu bila kuwa na hasira ndani yako. Sasa iko hasira ya kimungu ya kuchukia maovu. Biblia yangu inasema upendo wa Mungu haufurahii udhalimu. Kwa hiyo tunaweza tukatiana moyo, tukafarijiana katika mambo mengi, lakini si katika udhalimu, si katika uovu, si katika dhambi. Hasira ya Mungu ndani yetu inatupa kuichukia dhambi, kuchukia maisha ya uovu, maisha maovu yasiyompendeza Mungu. Kwa asili sisi hatuna hasira ya kimwili. Sema amina. Haitakiwi mtu miongoni mwetu kuwa na hasira ya jinsi ya kimwili. Sasa utatofautishaje mambo haya? Hasira ya kimwili ndiyo inayovuka mipaka ya kimungu. Biblia inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisitwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Mungu ameruhusu. Amen. Unisikilize. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Maana yake hasira kimungu inakuleta kwenye mapenzi ya nani? Hasira ya kimungu inakuleta kwenye mapenzi ya Mungu. Ila hasira ya kibinadamu na hasira ya kishetani haikupi kufanya mapenzi ya nani? Unisikilize. Hasira ikitokea ndani ya moyo wako kwa jambo lolote lile ovu, Mungu atakubidisha kwenda kwenye patano, kwenda kwenye usuluhisho, kwenda kulimaliza hilo jambo. Hasira ya kishetani inaleta chuki. Ile chuki inaleta mipaka. Amen. Asa jua lisitwe. Jua lisitwe maana yake ukikasirika asubuhi isifike jioni hujapata suluhu. Ndio maana yake. Kama kuna jambo limetokea likaleta sitojua ndani ya moyo wako, asubuhi
jioni isifike hujapata majibu yanayoleta amani. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Uchungu. Ukiona mtu analia, kilio kinatokana na uchungu wa moyo. Hebu sema amen. Niliwaambia kilio pekee ambacho tunatakiwa tulie mbele za Bwana ni kilio cha huruma na kilio kinachoambatana na upendo wa Mungu ndani yetu, kuwahurumia watu walio katika vifungo, walio katika dhambi, wanaoonewa na shetani. Tuseme, Mungu kama ulivyotupenda sisi, tunaomba Bwana wapende na hawa, wahurumia wa Bwana, tuwaombolezee hawa. Lakini kilio cha kulia kwa sababu umetukanwa, kwa sababu umepigwa, kwa sababu umekutana baya, hicho sio kilio, sio machozi ya Mungu hayo. Sio uchungu. Huo ni uchungu mbaya wa kishetani. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema, ninakataa ndani yangu kukalisha uchungu wa kishetani ambao ni mlango wa Ibilisi kwenye maisha yangu. Kata jambo lolote kukuliza. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe hasira, kwa mfano hasira si ni dhambi, inaweza ikakaa ndani yangu, ikakaa ndani yako. Kinachotokea, hiyo hasira inakupelekea utende dhambi pale ambapo umekalisha kwa muda mrefu ndani ya moyo wako. Ndio maana tunasema ficha dhambi. Ndio maana maandiko yanasema hivi, linalowezekana leo nisingoje jua lisicho, uchungu wenu bado haujawatoka. Ukiona jambo limekutokea, unaambia nakataa jua lisichwe. Biblia inasema fanya bidii, sema amen, kuitafuta amani, uifuate na uipate kwa bidii. Yohana 8:44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huyo. Maana yake tunajifunza nini? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Maana yake nini? Uovu ukikaa ndani, unampa Ibilisi uhalali wa kukumiliki na kuwa mtoto wake. Dhambi ikikaa kwa muda mrefu ndani ya moyo wako, inampa uhalali shetani wa kukumiliki. Unatoka kwenye hali ya wana wa Mungu, unageuka kwa mwana wa shetani, mwana wa Ibilisi. Sasa Yesu anazungumza na hawa watu, anaona ndani ya mioyo yao kuna uovu, kuna dhambi. Wana hasira kama wauaji, wana tamaa ndani ya mioyo yao. Anawatazama, anawaona kama uzao wa Ibilisi. Hebu sema, ninakataa kuwa uzao wa Ibilisi. Ninakataa kuwa uzao wa Ibilisi. Maanisha kutoka ndani ya moyo wako, ninakataa kuwa uzao wa Ibilisi. Lazima shetani asipate nafasi ya kutugeuza kutoka katika hali ya wana wa Mungu tukafanyika kwa wana wa Ibilisi, kwa kutufanya tukakaa na dhambi ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo madhara ya kuficha dhambi ni kusababisha mlango wa shetani kumiliki. Sasa shetani anapokuja haji hivi hivi. Biblia inasema mwizi haji aibe tu na kuondoka, bali huua. Kwa hiyo anakuja, anaua vipawa, anaua kalama
anaua kiu ya kumpenda Mungu, anaua maombi, anaua kiu ya kusoma neno la Mungu, anaangamiza upendo wa Mungu ndani yako, anakufanya ufanane na yeye, anapanda mapando ya kwake. Ndio maana maandiko yanasema nalikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje? Maana kuna vitu shetani akiingia lazima atakugeuza. Fikra yako, mtazamo wako, akili yako, mawazo yako yatageuzwa. Utafanya mapenzi yake badala ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini kwa nini? Kwa sababu ndio maana Mungu anawanyaga kabla hujatenda dhambi, anakuonya. Alimwonya Kaini, anasema dhambi inakuotea, ya kupasa uishinde. Sasa hakuitendea kazi kwa wepesi ile nafasi aliyokuwa amepewa na Mungu ya kuishinda dhambi iliyokuwa inamwotea. Unajua kuna mazingira unaweza kuona kabisa kwamba hapa kuna dhambi inanitafuta hapa. Ukanusa kwa mapua ya rohoni, ukamundua kabisa kwamba mazingira haya kuna dhambi inaniotea. Katika mazungumzo haya kuna dhambi inaniotea. Katika vitendo hivi kuna dhambi inaniotea. Katika kila wanachokifanya kuna dhambi inaniotea. Katika mawazo haya kuna dhambi inaniotea. Ndio maana ndio yapingeni mawazo mabaya kabla hayajaleta dhambi ndani ya moyo wako. Biblia inasema dhambi inapandwa ndani yako, inakuwa mimba, si ndio? Na hiyo mimba inakuwa. Sasa inapokuwa ni dhambi, inapokuwa ni mimba, haijatamkwa bado kwa dhambi. Sema amini. Lakini hiyo dhambi inazaa nini? Mauti. Maana yake dhambi inaweza kukaa ndani ya mtu isidhihirike. Inapodhihirika tu tayari mauti imetokea. Kwa sababu huku ndani ilikaa kama mimba, ikisubiri kuzaliwa ili ufe. Hebu sema ninakataa dhambi kukaa ndani yangu kwa jina la Yesu. Tunapozungumza dhambi lazima uende kwa mapana. Ni kitu gani kinachoitwa dhambi? Kwa yale matendo yasiyo haki, mawazo machafu, matendo mabaya, maneno mabaya, hisia mbaya, ndizo dhambi. Zisikae ndani ya moyo wako. Hebu sema amina. Uongo usikae ndani ya mioyo yetu. Uongo maana ndio dhambi. Uzinzi, ulevi, matukano, masengenyo, hila, fitina, chuki visipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Vikitokea tu shetani anaua mlango uko wazi, anaingia. Hebu sema amina. Kwa hiyo madhara mojawapo yanayoweza kutokea sawa unapokalisha uovu ndani yako ni kumfungulia shetani mlango wa magonjwa. Anapokuja analeta magonjwa shetani. Anakuja anapanda na hasira tena shetani. Analeta fitina. Anaangamiza vitu vya rohoni, haviwezi kwenda tena. Vipawa vinakufa. Shetani akiingia ndani ya moyo wako, anaondoa ujasiri juu ya Mungu aliye hai. Anaondoa kabisa ujasiri wa kumtumikia Mungu. Akiingia shetani huja kuua. Anaweza akakubembeleza shetani ili umfungulie mlango aingie, lakini akiingia anakuja kuchinja. Hebu sema sitamfungulia shetani mlango kwa jina la Yesu. Sitamfungulia shetani mlango kwa jina la Yesu. Sema nakataa kumfungulia shetani mlango kwa kuikalisha dhambi ndani yangu.